Haya, haya, haya. Aya meha ha, bere tuweherere Pastor JJ. Bishop JJ, uke otuho hivye nigeza atuwa jiririe na dona mwene mushie ni akinya. Kogwa Bishop ware ikia kuho hivya. Madam Aris. Aya. Naibu wa rais, mheshimiwa Rigathi Gachagua, ako area. Tupige nduru, tumkaribishe. Jabaya wera, jabaya rurere, ni akinya Bishop JJ Gitahi, niweje tereire. Aya, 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 maito thegio, niudu wa time, niudu wa time. Moto itikirie. Thank you, thank you, thank you, niudu wa time. Nidona majority leader ni akinya, mheshimiwa Kimani Shongwa. Tumshangilie pia. Haya, haya, tafadhali ya mam. Mheshimiwa ni yake na Deputy President ni yake na thank you ni kumukaribisha. Asante, asante. Tusimame tuombe. Tukiongozwa na Bishop. Arafu Mheshimiwa Haris Nganga. Kuja uchukue ushukani. MCS tumeji-introduced. Wenye tumebakisha ni kuintroduce waheshimiwa. Tumalize. Kuja hapa tu ndio akimaliza uchukue microphone. Yes.
Mheshimiwa, mimi ndio naomba kuingoona na kuna mambo mpya kwa sisi hapa. Muigai, usitatete hapo na kitu kama hapo. Ni mjumbe. Na kile kwa dawa kwa kwa kwa. Kiao kwa Mungu. Kimo iko kwenye mbele yako. Kimo kwa rangi na kwa kama aliyele na hali. Omote. Ojoe wote ndio amu Muigai. Ilikuwa na tuwe haa kanya wa Muigai. Ragerera gikamuhingurira mirango togwo mothe twi haha tutire haha graduation ya Muigai ti degree ara heyo Muigai wachoroke tucokanereirie nondo agiteyo giake. It is my request na ihoya ri akwa kuri thirikari itu iheyo ta ici ni nyinge muno cigukuthiinie ona ingecia hori wa mefira agiatengeri akimekaga maundu maingi nyinge muno cigukuthi na nie ni joy kiheyo kirihaga gukira githomo kiheyo ni kiriha kira githomo. Mudo etaga Usain Bolt atengeraga second ticket na dakika 58 akale ho million 26 na digoshira mheshimiwa my friend Kimanua Ishungwa ni olwavu kumabia isho tamu we moya buge no 9 seconds tamu ya kuya buge ameketa anodo giona isho no kiheyo kirasio na second ticket negoshira hefa tamu no mheshimiwa my friend Kimani tono aragia buge na wena hado tetera talent ministry ni a sport deke tukirana talent theinie makeria ma sport. Todo kwena gimena iheo ginya siyago shora. Kwena gimena maudu mage. Ta idwe. Ta idwe toko hujia. Na tuja tirato ala shirika shakahora. Tuka mahujeria. Oni ya kukoshi yao. Na magadhi ya nabere. Tuka ni. Ayani wakere na nota. Gai. Eidhia. Joke jere lore lore loto dhikire idhie. Ako ni ole keheo ona kireko. Doga ya tigira kiumerie. Na doka reka kiorele. Doka hana nyamu iho ita kwa ngobe. Iyari ayo. Lera raga mwana wene. Wae watigile tiyo kuoga. Jawe kanyi tuwa kagiri wa kuwaga ili yari ayo lele nagari ya muru oge kega kiheoge ya kukiregu nagage ya we utari hadu ndoga hatu yete ngobe noge kukwa mudu wa kweta ngobe akura we mukegu kuwaga kwa kwa kwena kiheo kiumerie fight for it leato shamanina na Muigai oka wini ni oguo. Are modu gwoshira ihirugano inero yake ni kuga na ndamuribukire muno muthenyo omwe ngemura modu witu stand now say what you have na omothe we are proud of him jaba ya rorere modu ngeria hando ine haitu ta muthuri wa kiam mutari wa onyitira my friend ona aini aitu mayoira ha your excellency iheo nyike muno shavata iheo ira batara just ka support kanini. Korea ndo mafata nagatu oku jamstatu kwa ukoge magetu wala. Na nithegi unudu wago kwa mwashimu wa Kimanua Matagi na kushukuru. Inyua the haa ni harata kwa mwashimu wa Moses Kuria, mwashimu wa Kori. I am happy to see all of you on a chairman. Mwadhani amuradhime. Na odo wageti okeu, jatikere idehe mwene ito urarele, mutogoria wito, Madam Alice, honorable member. Appreciate her kwa makofi. Ni vizuri kusimama kidogo tu. Heshimu yeye. Nagwe tigro mekerero. Nagwe tigro metigero. Me bless you. Thank you, my sister. Me bless you. Deka, deka, oye.